Katiba ya Kenya inaruhusu kila mmoja, kila Mkenya ambaye alizaliwa hapa nchini kupata haki yake. Mkenya yote ana haki ya kuandamana iwapo matakwa yake hayajaweza kufikiwa. Lakini hapa kwa sasa mambo vile yanakwenda ni kwamba wengi wanasema kwamba serikali iliyo mamlakani sasa imeweza kugeuka matakwa ya wananchi na pia inazidi kuenda kinyume na katiba. Je, tunamzungumzia nani huyu? Tunamzungumzia CS Koome ambaye ni Inspector General wa polisi ambaye alisema kwamba hakuna maandamano ingawaje rais wa watu ambaye ni Raila Odinga alikuwa ametuma madai kwamba wao watakuwa wanaenda maandamano siku ya Jumatatu na Alhamisi, watakuwa wanajihusisha kule mitaani ili haki yao wapate na sauti ya Wakenya iweze kusikika. Lakini kando na hayo, CS alikataa akasema sisi hatujapea mtu yeyote nafasi ya kuenda kule mjini, na hivyo rais wa watu ambaye ni Raila Odinga ameweza kushtaki maneno yake CS Koome na kusema kwamba anageuka katiba ya wananchi na pia anageuka matakwa ya wananchi. Je, wewe kama mwana Kenya ambaye unatusikiza ukiwa pale nje, una maoni yapi kuhusiana na haya mambo yote yanatendeka? Je, rais wa watu Raila Odinga yupo sawa anapokaribisha wenzake viongozi na wananchi wengine pia kuendeleza maandamano ili haki yao waweze kupata? Au je, Koome ako sawa? Labda anakwenda kinyume na matakwa ya wananchi? Zidi kunijibu pale katika comment section. Hapa ni Bahari News Kenya, tunakupenda za